Mtazamaji, nilikuambia kwamba habari kuhusu kifo chake Francis Omondi Ogolla haitaisha haraka vile watu walikuwa wanafikiria. Baada ya mazishi yake kila kitu kitakuwa kimeisha, na nikakwambia kwamba kuna watu wengi, viongozi wakubwa tena zaidi katika serikali, lakini pia viongozi wakubwa wa dunia ambao wanaendelea kuangalia vile uchunguzi unafanyika kuhusu kifo chake Francis Omondi Ogolla, kwa sababu watu wengi kufikia leo wanaamini kwamba kuna mtu ambaye aliweka mkono wake kwa kifo chake Francis Omondi Ogolla, na kwamba haikuwa ni jambo la kawaida. Nina video hapa nataka ni kuchezee mtazamaji wangu kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, alafu tuendelee kuzungumzia zaidi mtazamaji wangu. Tazama. General, what's your take? Was he killed? Was he? No, I mean, his death is shrouded in mystery. And a lot of people like me do not want the rush and the muzzling tendencies that we saw at the funeral and surrounding his burial. His children spoke a bunch of rubbish. That boy does not know what he was talking about. Joel, his son, complete rubbish. You know? You cannot say, and this one speaking even as a Luo, you cannot say there is any Luo man who says, bury me within 72 hours, bury me naked, don't eat at my funeral. What rubbish is that? Where was this boy raised? He has no authority to speak about the burial of his father, traditionally. He should have kept quiet and gone back to Nairobi. Yeah. And there is no way that as a son you can rule your father's death as accidental. Was he there? Let this thing be investigated professionally. I don't like the fact that the military are investigating it. Because what if he was killed by a fellow military man? What if his deputy killed him? What if other military people killed him? What if the thugs killed him and the military want to cover it? All these questions, there should be no question that cannot be asked. We need to ask all the questions. And they all need answers. And they all need answers. That are verifiable. Correct. So there is absolutely no issue. I cannot say to anybody, even my enemy, that they die under the circumstances that General Ogolla died and that nobody should ask questions. This silly thing that, oh, asking questions will not bring him back to life. What nonsense is that? It will prevent another death if it was caused. You understand? Or if it was negligence, we would be able to prevent another negligent death. Why not? Sure. A human being is not a dog. They cannot die just like that. And generals do not just fall from the air. That's also true. So we have to ask about all these questions, because a CDF is secured just like a president. Where was the evacuation team? Where was the evacuation strategy? Where was the rescue strategy? Where were the escort planes or helicopters? Do you understand my point? So why should we not ask them? If in fact, as people are speculating, the plane or the helicopter was changed in the morning, who did? Ultimately, who gained out of the death? The motive. Very important. Motive. President Ruto did not gain. Because it is him some people are accusing. So he didn't gain, right? But somebody did. Who is it? Mtazamaji, kidogo tu kabla hatujaendelea kumsikiliza General Miguna Miguna, na kuomba tu kidogo uchukue muda wako kidogo utazame hii video, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Maji, asante kwa ambaye unaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 kusaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza kila kitu kutokana na mvua kali ambayo inaendelea kunyesha hapa nchini Kenya, kupitia kwa hii programu yetu ambayo tumeanzisha, inajulikana kama tujisaidie wenyewe kabla hata serikali haijaweza kutusaidia. Kwa sababu mtazamaji wangu, kufikia sasa hivi ni Wakenya, maelfu ya Wakenya wamebaki bila nyumba, hawana chochote, kila kitu kimebebwa na maji, na hicho tunaweza tukafanya sasa hivi ni kuwasaidia na kidogo ambacho tunaweza
tukapata tu. Hii wazo ilitoka kwa baadhi ya subscribers ama mafans wetu kutoka upande wa Marekani ambao walijitokeza na kusema kwamba tuanzishe hii program ambayo tutakuwa tunafanya challenge ya 100 100, na baada ya siku tatu ama wiki moja tunaweza kuchukua subscribers wawili watatu kutoka kwa hii channel ya Jitan Daily Politics ili tuende tusaidie familia moja mbili ama tatu vile ambavyo tutaweza kabla hata serikali haijaanza kusaidia, kwa sababu mtazamaji wangu serikali inaweza ikachukua muda sana kabla haijaanza kuwasaidia watu ambao wameathirika. Ndio nilikuwa nawaomba kile ambacho unaweza ukapata kaiwe ni 20, 50, 10, 100, 10,000, 20,000, kile ambacho unaweza ukapata kulingana na uwezo wako unaweza ukasaidia sana, kwa sababu tutakuwa tunafanya hiyo challenge kwa siku tatu ama wiki moja, halafu baada ya hapo tunatafuta moja kati ya subscribers wetu tunaenda ama moja wawili ama watatu wa subscribers wetu tunaenda nao hapa jijini Nairobi, tunatafuta familia moja mbili tatu vile tunaweza, tunawanunulia vitu za kutumia kama unga, blanketi na vitu kama hizo, vile tu tunaweza tunafanya kulingana na uwezo wetu vile tunaweza tukasaidia. Na hiyo ni wazo nzuri sana tena zaidi ambayo tulipata kutoka kwa mashabiki wetu ambao wako nje ya Kenya, ili angalau tuweze kusaidiana mali ambapo tunaweza kama binadamu, kwa sababu kabla hata serikali haijaanza kutusaidia tunafaa kuwa tumejisaidia wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana tunasema hashtag tujisaidie kabla serikali haijaanza kutusaidia, na niko na uhakika kwamba team Jitan Daily Politics tutahakisha kwamba imenisaidia tuweze kuchange life ya Mkenya mmoja wawili watatu na kusaidia sana sana mali ambapo tunaweza, kama chakula, unga pamoja na vitu sasa kama kitu ya kulalia kama blanketi na vitu kama hizo, kwa sababu ni Wakenya wengi mtazamaji wangu sasa hivi ambao hawana mahali pa kulala, hawana kitu cha kukula, biashara imefungika kwa sababu ya mafuriko, na hawa Wakenya wanahitaji msaada kutoka kwako wewe pamoja na mimi, na niko na uhakika kwamba tutasaidiana kufanya kazi nzuri tena zaidi na kuhakikisha kwamba tumewasaidia fellow Kenyans. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, tunaendelea vizuri tena zaidi. Watu wetu Wakenya wenzetu ambao wako nje kama Qatar, Marekani, Germany, India na sehemu tofauti tofauti nje ya Kenya wanaendelea kuonesha love na support kubwa na kuweza kuchangia sana kwa hii programu ya tujisaidie wenyewe kabla ya serikali hata ijakuja kutusaidia, kwa sababu mtazamaji wangu nilikwambia kwamba serikali mambo yao iko na process kubwa, na kabla hawajakuja kutoa msaada mkubwa sasa kwa watu kuwatafutia mahali watajenga alafu kuwajengea, sasa sisi tunaweza tukaparticipate kwa kuweza kuwasaidia our fellow Kenyans ama Wakenya wenzetu kwa kuwanunulia pengine vitu za kawaida tu kama chakula, kama unga, mafuta, mchele, lakini pia na blanketi na mattresses. Hizo ndio vitu ambazo zinahitajika kwa sasa, wakingojea serikali iweze kuwafanyia jambo kubwa kama kuwanunulia shamba na kuwajengia mahali ambapo wako safe. Kwa hivyo mtu yote ambaye ameparticipate kwa kutuma chochote kile ambacho umeweza kuchangia, jamani, Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. Na kama bado hujapata nafasi ya kufanya hivyo, namba iko pale, unaweza kuchangia chochote kile ambacho unaweza ukapata, na naamini kwamba by kesho kutwa na kesho kutwa ni Thursday na Friday ndio tutakuwa upande wa Mathare tukiweza kupeana msaada, at least hata tukisaidia familia kama 20 ama 10 ama hata 5 kulingana na uwezo wetu, kulingana na fedha ambazo tutakuwa tumepata kufikia hiyo siku. Nadhani kwamba tutakuwa tumesaidia tu familia ambazo tutasaidia, na wengine wasaidie upande mwingine, na upande mwingine wengine wasaidie, na baadaye tutakuwa tumeweza kusaidia Wakenya wenzetu. So mtazamaji, tukirudi upande wa politics, Miguna hapo amezungumza mambo ambayo ni interesting sana. Kwanza amezungumzia kuhusu mtoto wake Francis Ogolla, ambaye alizungumza mambo ambayo kufikia leo mtazamaji wangu Wakenya huwa wana maswali kuhusu speech yake mtoto wa Francis Ogolla. Maneno ambayo aliyazungumza mtazamaji wangu, ukiona watu kama Miguna lawyer general mwenyewe anasema kwamba huyo mtoto aliongea vibaya sana, hata kwa kacha ya Kiluo walishangaa aliongea mambo gani ambayo alikuwa anazungumza. So ukiona baka general wanazungumza hivyo, na sio yeye peke yake kuzungumza hivyo, ni in fact kuna viongozi wengi sana ambao wamesema kwamba huyo mtoto ameongea mambo mabaya tena zaidi. Hata wengine wakasema kwamba anafaa kufanyiwa tambiko na hafanyiwe na wazee wa kutoka huko nyumbani, kwa sababu mambo ambayo alifanya hayakuwa yanastahili hata kidogo.
Unaona mtazamaji? Sasa Miguna Miguna anasema kwamba hakuna vile mtoto anaweza akasema kwamba babake amekufa kwa ajali ya kawaida, na anaona kwamba kuna maswali mengi ambayo yanaulizanwa. Maswali ambayo yanahitaji majibu, lakini hakuna mtu ambaye anapeana majibu. Alafu mtoto wako anajitokeza kusema kwamba mwache hiyo mambo yenu ambayo mnaongea. Mimi namjua Saidi William Ruto, najua babangu alikuwa rafiki wa William Ruto, najua kile kitu ambacho kilifanyika ni ilikuwa ajali ya kawaida. Wakati Wakenya wengine wanaendelea kusema kwamba wanataka haki itendeke na uchunguzi ufanyike ili kuhakikisha kwamba tumejua ukweli kabisa ni nini kilimuua Francis Ogolla, mtoto yake ndio anapinga uchunguzi usifanyike. So watu wakaanza kuwa wanashangaa nini kilimemkuta huyu mtoto, mbona anazungumza kama hajasikia hata uchungu vile amepoteza baba yake. Alafu pia ukisikiza maneno yake Miguna Miguna vizuri, anasema kwamba uchunguzi haufai kufanywa na watu ambao wako kwa military, kwa sababu hauwezi ukajua kama pengine ndio walimseti wale watu ambao walikuwa karibu na yeye, wale watu ambao walikuwa wanataka wamekosana. Unajua sasa colleagues saa zingine huwa mnakosana tu chini ya maji, alafu unapata kwamba huyo ni mkubwa wako, hakuna vile unaweza ukamfanya. So ukisikia mtu mwingine ambaye yuko na nia ya kutaka kumseti, basi unaenda pale mnapanga vile mnaweza mkamseti, kwa sababu mmekosana, amekukosea, lakini kwa sababu ni mkubwa wako hakuna vile unaweza ukamfanya. So Miguna anauliza, je, na kama hawa watu ambao wameambiwa wafanye uchunguzi ndio walihusika kwa kuweza kumuua Francis Omondi Ogolla, itakuwaje? So hiyo ni maswali ambayo mtazamaji wangu nadhani kwamba Wakenya wengi wanajiuliza. Lakini pia tumeona hule Fred Ogolla pia amekuwa hakiuliza maswali kama hayo tu. Na in fact video ambayo video nimekuwekea siku kama 5 imepita, video ambayo Professor Ogolla alikuwa anazungumza mambo mengi sana kuhusu friend Francis Ogolla, akiuliza maswali mengi tena zaidi. Nadhani kwamba ukiangalia hapo hiyo video utaiona tu hapo kwa hizo video zangu, ambapo huyo professor aliexpose mambo mengi tena zaidi mtazamaji wangu ambayo yaliwashangaza wa Kenya. So watu wanaendelea kungojea uchunguzi ufanyike, na mtazamaji wangu ndio ikianza hii video nimekuambia kwamba sio vile watu walikuwa wanafikiria kwamba heti baada ya kifo chake Francis Ogolla mambo yatakuwa yametulia. Sasa hivi watu wanangojea hiyo huo uchunguzi. Na utashangaa kwa sababu kuna watu wengine wanafanya uchunguzi wao wenyewe kwa wenyewe hata kabla waacha na hiyo huo uchunguzi sasa wa military. Kuna wale watu ambao watajitolea wao wenyewe wafanye uchunguzi. Kwa sababu vile Miguna amesema ni vizuri sana. Amesema kwamba kufanya hivi si kwamba eti tunafanya uchunguzi ya nini na mtu ameshakufa, ni kuweza kuzuia mtu mwingine asifanywe vile vile kama huyo vile amefanywa. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, wakati Francis Ogolla alipoteza maisha kutokana na ajali ya ndege ya chopa, watu walianza kukumbushana kuhusu George Saitoti, kwa sababu ni mambo kama hayo tu yalifanyika, hali ya guga na chopa, na wakaweza kuteketea. So watu walianza kuulizana kwani kile kitu kitendo ambacho kilimtokea Saitoti ndio kimekuja kumtokea tena bwana Ogolla. Anyway, kuna maswali bado babu Owino aliuliza, na si babu Owino tu, kuna maswali mengi ambayo aliulizwa, ikiwemo ile swali ambayo ni ngumu sana kujibu, ile ya ni kwa nini ndege yake ilibadilishwa dakika ya mwisho wakati alikuwa anakuja kuanguka. Dakika ya mwisho deki yake ikabadilishwa na ikatumiwa na senior government official, na yeye akatumia nyingine ambayo ilikuwa bofu. Nisaidie kujibu hayo maswali hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini uniambie kama unakubaliana na bwana Miguna Miguna ama una maoni tofauti. Mimi najulikana kama Jitani, hii ni Jitani Daily Politics, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.